umesikiza hii genre inaitwa bantu? Nimesikia sikia. Ni rhythm, si genre, ni rhythm. Bro, nataka muite rhythm. Sema rhythm. Sawa basi, ndio umesema. Ni rhythm. Octopizzo, wewe among the artists ambao huanga una comment sana, mtu akiongea kitu kizuri kwenye post zako una comment back, una reply back. Ulikuwa umetoa banga alafu pia ndugu yako pia akawa ametoa banga kuonekana kwenye comment section. Labda tunajaribu kurudisha maongezi ile. Mliona kwa comment section gani? Ulikuwa umecomment pia wewe. Bana sina hiyo time. Sio wewe. Sio mimi. Ongelea banga. Sijaisikia. Mnaweza nichezea? Mnaweza nichezea nisikie, sijaisikia. Sijaisikia. Ningeisikia ningeongelea. Huu ni moryo wangu. Ungependa kumwambia nini by the way? Moryo wangu zo azidi kuweka bidii. Piga mazee, piga mawe. Azidi kuwa na. Lakini wanasema inachangamsha game pia, inafanya soko inakuwa kubwa zaidi. Msiache. Au unaonaje? Man ina depend maze. Hii story nimeongelea like almost 10 years yani wasa wanashindaga na hii swali moja. Endo wanara siku hizi sidigi interviews. Jo hakuna mtu ananiuliza kitu ya maana. Acha nikuulize kitu ya maana. Niulize kitu ya maana. Juu unajua hata nimjibu kwanza. Juu nataka siku nyingine asiulize hiyo swali. The only time beef ina make dough ni time zenye ma artists wana make dough. Hiyo ni one. But kani entertainment ni bullshit. Sati tuna beef for entertainment. Hiyo si nitoe nguo nitembe town dead then ta trend. Sasa hiyo kinyo na town dead sina trend number 1. Exactly. So